Alafu nikamuonyesha aje, nikamkulisha ujeuri. Sema na hii boy. Ah, niko free to ski ndio nimefika mta. Ala, ala. Una mcheki? Yeah. Kijana afanye nini? Ala le mteja. Oye boys. Oye, oye, oye. Ini yaka chwani 50,000. Ah, ini sabi, ini sabinte. Manzi, manzi, alafu hapa hivi naona kuna mastand. Naona kuna mastand brother. Ah, kuomoka, kuomoka. Leo. Bro, sini leo niona ilikuwa TV ama ilikuwa gani? Ah, cheki, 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 cheki oe. Uwe. Leo mai sasa. Hizi mai. Hapa tunaanza biz. Tunaingia studio bro. Ah, mamboto, mamboto, mamboto. Ile ndo mai yetu, si ndio? Alafu.